Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mapendo ya sala yalituma tukusanike ili tubarikie kaburi ili mwili wa ndugu yetu inamolala mpaka ujio wa siku ya utukufu wa Bwana. Tunazoezo ya kuwatayarishia ndugu zetu marehemu mahali haya ya mapumziko. Basi tuinue sasa macho mbinguni kwake Mungu, kule kumji sisi wote tutakoalikwa pamoja na Kristu wakati wa kurudia kwake, na siku ile sisi tutakapofufuka pamoja naye. Alituomba tumngoje kama vile wenye kukesha. Amupokee ndugu yetu huyu
na kuzidi kutupokea siku ingine katika wema kwa ufufuo. Tutajiombea huruma tukimkumbuka mtumishi wake huyu kwa huruma, ili Mungu wa huruma amujalie amani naye ageuke kuwa sala karibu naye kwa ajili yetu. Tutatosha maandiko matakatifu, kusoma na kufasiria maandiko matakatifu, kwa sababu tutakuwa na misa magharibi kwa 15h. C'est pourquoi nous n'allons pas exploiter la parole de Dieu ici. Remettons-nous entre les mains de Dieu et demandons-lui de nous pardonner en accordant le pardon à son serviteur qui repose en ce lieu, dont le corps repose en ce lieu. Seigneur, prends pitié. Ô Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Que Dieu Tout-Puissant nous accorde la paix à nous tous ici présents en l'accordant à son serviteur davantage, lui qui a besoin de siéger dans sa paix éternelle par le Christ notre Seigneur. Amen. Amen. Kule kule mbele na ile ingine kando kando. Parce qu'il y a quelqu'un qui a été choisi pour dévoiler. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Mungu wetu, mapenzi yako yafanyike kama mbinguni. Tupe chakula chetu cha kila siku. Santa Maria, Santa Maria, Thank you.
ya Maria. Ee Mungu ambaye faraja yote yatoka kwako, uliweka katika haki yako miili yetu dhaifu iliyofanywa kwa udongo itarudi udongoni, lakini huruma yako uligeuza amri hiyo nzito kuwa shuhuda la mapendo. Ulimpatia Abrahamu, baba wa waamini, kaburi katika nchi uliyoahidia. Ulitukuza juhudi ya Tobia akiwazika ndugu zake. Ulitaka mwanao wa pekee awekwe kaburini mpya ambamo ameamka, mshindaji wa kifo na ushahidi wa kufufuka kwetu kutakaokuja. Ndio maana Bwana, tunakuomba kwa nguvu ya baraka yako, makaburi haya yaliyojengwa chini ya kivuli cha msalaba ili kuipokea miili yetu dhaifu, yawe mahali pa mapumziko na pa matumaini. Katika mahali hapa miili ya marehemu ipumzike katika amani mpaka siku itakapofufuka bila kuona uharibifu, wakati wa ujio katika utukufu wa mwanao. Katika mahali hapa mawazo ya watu wazima yaelekee matumaini ya milele. Katika mahali hapa ipande kwako sala kwa wote wanaopumzika katika Kristo, na kwa kukutukuza na kutukuza huruma yako bila mwisho, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kifo cha mtumishi wake kinatupatia wakati wa kufikiria kifo chetu. Lakini kwa kifo chake msalabani, kwa ufufuo wake kaburini, Kristo ni mshindaji wa kifo na wa dhambi. Tumtukuze na tumuombe. Mtajibu, maisha yetu ni ufufuo wetu. Utajibu, wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu.
Wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu. Ee Kristu mwana wa mtu, katika kufa msalabani, ulimuunga mama yako na mateso yako. Ukiisha kufufuka, ulimjaza furaha. Usaidie wenye kuhuenye uzuni, wasabitishe katika matumaini. Wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu. Ee mwana wa Mungu mzima, ulimfufua rafiki yako Lazaro. Waongoze mpaka ufufuo wale ulio wakomboa na damu yako. Wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu. Mfariji wa wenye huzuni, ulihurumia machozi ya mama moja ukamrudishia mwanae. Ututulize mateso ya ndugu zetu waliopata kilio. Wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu. Mwanga wa dunia, uliwarudishia kuona vipofu. Wafumbulie uso wako wale tuliowafungia macho. Wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu. Waangazie wasiokujua, wasio na matumaini, wasadiki ufufuo na uzima wa milele. Wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu. Wakati tutakapoaga dunia hii ya kupita, utuache tuingie katika ufalme wa milele wa Baba. Wewe ni maisha yetu na ufufuo wetu. Tuinue basi mikono sisi wote, na tuinue pamoja na mioyo yetu kwa Baba yetu wa mbinguni, tukimwambia sala ya Bwana, tumuombe ufalme wake uje na atuhurumie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuopoe katika maovu, kwani kwako ufalme, uwezo na utukufu milele. Mungu awabarikie, Baba ambaye faraja yote yatoka kwake, yeye aliyefanya mtu aishi na awe na uzima mwingi. Amen. Nasi watu wazima, ahurumie makosa yetu, kwa marehemu afungue mbingu za mwanga na za amani. Amen. Tunasadiki ya kama Kristo amefufuka kweli, Mungu asabitishe matumaini yetu ya kuishi naye milele. Amen. Bwana awe nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni katika amani ya Kristo.
Maman, garde de l'œil, oh. C'est pour te dire en priorité. C'est la maman, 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 Oh, my God.